Kwa majina naitwa Beatrice Jobart Mfulu. Siku ya tukio la kijana wenu mpaka umauti ilikuwaje? Hiyo siku anaonekana kijana halitumwa dukani mida saa 1 hivi kuelekea saa 2. Akiwa ametoka dukani amekutana na vijana, ndio akawa ameanza kumshambulia, walikuwa wanataka kumuibia simu. Kwa hiyo kwenye zile harakati yeye kutetea simu yake ndio akawa amemshambulia. Wakampiga kisu cha mgongoni. Hapo mgongoni. Kwa hiyo zile alikuwa piga kisu cha mgongoni kwenye kile anapambana anashika kwa jeraha kwenye mgongo, huko anapambana na simu yake. Ndio akawa amemalizia na kisu cha shingo. Kwa hivyo kama amemaliza kisu cha shingo, akawa anatafuta msaada. Ndio akawa amekimbilia nyumba ya jirani ili aje kutafuta nini? Msaada. Afika kwenye nyumba ya jirani, ndio vile kwa sababu inaonekana yani walipomchoma wamekatisha masiano wa mshipa. Kwa sababu vile anavyoongea damu zinaruka. Angekuwa mtu mzima sana angeelewa, navyoongea damu zinaruka angekuwa haongei. Ila yeye alikuwa anatafuta msaada. Kwa hiyo damu zilitoka nyingi sana huku kwenye mikuta hadi kwenye mageti chini, yani tulifanya hadi kuzoa na michanga, damu zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo kwenye harakati za kumwaisha hospitali ndio amepoteza maisha. Pole sana. Asante. Na muda huo ulikuwa ni saa ngapi? Mida saa 1 kuelekea saa 2. Na marehemu kabla ya umauti kumkuta kwa hilo tukio ambao kafanywa na watu ambao hawafahamiki, alikuwa ni mtoto wa namna gani? Yaani marehemu ni mtoto mpole kushinda maelezo. Yeye hana makundi. Hana makundi, hata mkigombana hana muda kugombana na watu. Yaani ni mpole sana. Hata wakimtoma anaenda. Yaani marehemu ni mpole. Yani, labda mara ya mwisho kuzungumza naye kabla ya umauti wake, labda mlizungumza nini wewe shangazi? Yani mara ya mwisho tulikula sikukuu. Alikuja kwangu, tukala sikukuu, akasema shangazi kwa sababu tumefunga shule, tunaomba tukatembee. Tunaomba hela tukatembee. Kweli nikawa ilimradi amini that ingekuwa Jumatano ndio itakiwa akatembee. Kwa hiyo niliwapa hela ili wao wakatembee. Ndio hivyo moto ukamfika Jumanne saa 2 usiku. Baada ya tukio hilo shangazi, ni kitu gani ambacho ulifanya kama shangazi na kupata taarifa kwamba kijana wako amechomwa visu na mnamkimbiza hospitali kwa bahati mbaya umauti ukampata? Kwa sababu hiyo ni kesi ya polisi, lazima hiyo kisu ni PF3. Tumeenda polisi, kwa hili jambo bado tumeachia polisi walifanyie kazi kwa sababu sisi hatujamuona huyo aliyomchoma. Aliyomshambulia hatujamjua. Ila serikali na polisi wakiwa anaweza kufuatilia huyo mtu anaweza kupatikana. Kwa sababu hiyo ni saa 1 au saa 2 za usiku, ni mapema sana. Na sisi ni wamama, kijana unamtuma aende dukani. Saa 1 unashindwa kumtuma mtoto kwa sababu unaogopa atajeruhiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba mapolisi wetu watusaidie katika hii hali. Kwa sababu kama leo huyo amechomwa kisu amekufa, kuna mwingine mtoto mwingine kesho. Kwa hiyo watoto ni taifa la kesho, watoto wangapi watakufa? Kama huyo Jose alitakiwa kuwa waziri, kuna waziri tu alishampoteza. Kesho na kesho kutu akija kuchoma mtoto mwingine alitakiwa kuwa rais, kuna rais mwingine atapotezwa. Kwa hiyo tunaomba polisi waisimamie hiyo tatizo kwa sababu inaonekana au vijana wadogo sana ambao yani wanakuambia ni miaka 15, 20, yani la 7 form 4. Ni wadogo wanaweza kukanywa. Kwa hiyo tunaomba sana polisi, serikali, tunaomba hao watoto wakamatwe. Hata mkiona ene waje huko nyumba hadi nyumba, waje kufuatilia nyumba hadi nyumba. Kama mtoto atumwelewa unaweza tukamwambia wewe hapa wakakanywe, hii tabia ife. Kwa sababu hiyo mchezo wa kisa sasa umeshakuwa mazoea. Kuna leo huyo amechomwa amekufa, kuna mwingine kesho atakufa. Ndio hiyo tunaomba sana mtusaidie serikali. Vipi mtaani kwenu kwenye swala zima la usalama kwa jinsi ambavyo unauona wewe au siku za nyuma kabla hili tukio pakoje? Zamani sana usalama ulikuwa sawa. Ila sasa hivi wanasema usalama umekuwa ni wababaifu sana. Yaani usalama ni mbovu. Yaani wanakuambia wenyewe, unakutana na katoto kadogo anakushikia kisu, anakuambia fanya haraka toa unachokitakiwa kukitoa. Kwa hiyo mimi mtoto wa miaka 15 kwa wasilia siwezi kukubali mimi aniibie simu yangu. Lakini mimi kwenye akili yangu sijui kama ana ncha kali. Kwa hiyo kuna leo na kesho, kuna huyo amefariki, kuna wamama ambao wanaogopa. Kama saa hiyo saa 1 mtu amekufa, niambie saa 3 saa 4 na sisi wamama wajasiriamali. Nimetoka kazini saa 3 saa 4 nitaogopa kurudi nyumbani? Tunaomba sana. Yani sasa hivi kwa Temeke Mikoroshini kunaonekana kuna shida sana ya hamani, kuna vibaka wengi sana. Tunaomba serikali wapambane na hivi vibaka wote, waishi tuishi kwa amani. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.